Yes. Ni aiga maudu maingi ati urathagirwo na ringi no ukire uri ati ri. Mangihinga atia. Ee. Ita imagine mundu ukirite ugakwira utanyonywa. Utanyonyesha. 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 Ee. Utamwambia nini? Ni ukuongithia. Ee na ndo ikarite miaka yako yothe utari wagia mwana. Yes. Ee. Ee na rosine ndo mutu mundu wako ati ni ukuongithia tika kumaka. Edi. Ee. Uthina ratu naguo ni ati. Ee. Oh no, no motivational speaking. Like what conclude? No yo, no yo. Don't go at any other man. I think you're no yo. Aye. I go. Okay. Ogara Sara ri. Eh. Ndai karaga maisa ma tu ikaraga. Aza. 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 Oda ogira rosidia kwiri ati ni kuongithia. Eh. Aye. Kwa he kuongithia na ni hari kuoguo. Eh. Eh. Yes. There is a difference. A very, very big difference. Yes. Kunyonywa? Yes. Na kunyonyesha. Na kunyonyesha. Exactly. Yes. Yes. Tariwa no gero rona. Tariwa a very big number. Yeah, when it comes to encounters in a relationship. Na mudu dali na mwana ari. No, no, give yaro mego kunyonywa itari kindu. Kongo kyo no rogo. No daro give ya. There is a difference. Emono no akwere ati ni kuongithia. Ni wega akwere. There is a difference between kuongithia na kuogwa. Na kuogwa. Yes. Yes. Kuogwa is not a blessing. No. Kuongithia ni kuo blessing. Yes. Kuogwa is something that you can wake up and say to more than okay. Nyogithia. Nyogithia. No. No kuongithia. Kuongithia is something. It's a blessing. Yes. Yes. Ne kira adhimo kugia kuma kwe gai. Ne kira adhimo. Koko koke ne wetuma. Koko kia kere kuchituma. Ona tariko kere ato hii mare wa hado. Na nogo mare kanatatire kira adhimo. There's no. Ne kira no waganu. Hey, alafu. Oge choke uge. Oge choke uge. No, no. Neke na kwele. No, reporo no kororo in motivational speaking. Yes. No, ginyororo na agwele agwe kororo na ruwe. Sara usio turare liyo horo ake wa Ibrahimu le. Aikaraga maisha mahana atia. Aikarete tena nigeza ginya. Araika agayo enyewe. Makinye report. Timodo wave. Asa. The wave angels who reported. Yes. No anjita. Then in fact, ona tuwe wera go. Asa. Ne mudhuri wake wera go. When you go over here, over here. Are nyopa akeru gaturugi. Akeigu wale wadhiye. Yes. In fact, Biblia wale ona nigoza kathekire. Sio matiyo he. Ona mudhe edesho kiriye mesepe. Ma muhendia kumatura moga kumuhendia. Ma muhendia tiare genya mbeda na dhini. Ito nwa mudu wadhi waka hau. Yes. Ako kaka mbilo lea guika. Ni uvire tekena. Ni utomire tekena. Yes. Ni mugere tiyo. Ima uduma mudhe bosio. Nigeza makonsive. Yes. Todu miake hale meige. Abraham was 90 something years. Sarah was 80 something. Nagithimi akio dikire meigi. No. Ndido kuona. Yes. Koko uresira magerete ku. Ndwacoka hoka mundu hau ate okioro ugo. Fortunately, it was an angel of God. Kwa uwale, no wiruwa ni motivational speakers. Those are not angels of God. Ateneo kuongithia. Wena, yodhye uwe, nipan. Nijeri luo. There is a difference. Nio kuongo, no do kuongithia. There is a difference. Ricky. Nevi tense za kupanya na kupanya na kupanyiwa. Kupanya panya. Masere, it's the truth. It's the truth. Yes. The bare truth. Usio dudu take hide kakata. Naruze ino oratu ena guwa doigia oratu ena ori. In fact, ona, kedu ta 90, ona endroke tega kwera. Tawaratu oratu tuwe kedu around 92%. Yes. Ya watu gaji wetu. They have turned to be motivational speakers. Yes. Nimatigete nema kaumajira ile ya kutogori ya do wega ine wagai. Liyo maka tuweka motivational speakers. Yes. Asi ya ukwela rusio niyo kogithia. Rusio niyo kegwatera. Rusio niyo kona. You are getting it? Yes. No darakwela weka atia. Apa weo liyatire nigeza sara ogithia ili. Maisha make mahanaga atia. Yes. Duyo na mwini udaratwela. Udaratwela weo notoku ogithia no darakwela maisha maha sara. Maika ili atia. But it's upon you now. Othie weke investigation yaku notu ili nodhome kirikanilo. Nigeza omenye maisha maha sara mahanaga atia. Nigeza liri ugu regina waga niwe arakwela ili. Otuwe kena guwa niyoko higa. Yes. You getting me?
No hati gimera mudu oro kwa nige kwa dakwe. Ah, saru kithia mbire ma Friday. Ah, nake urauga we. Watu ana nyonyo kwa ana nyonyo. Lakini awanyonyeshi. Avala. Yes. Na agemadhi ya kwa. Mena itanya lulia kuogithia. Yes. But they are not doing it the right way. You see, that's the problem. Ne waganu. Tawadu keje ratio diete na Nairobi. Joke guwane gari ya kuirori ya muniorodheka. Kwa niku kuwela na kuu nenyele. Yes. Nori dhena wito kutu ya mudu wa ukura atendure katea. Ni radhi yenye akugu thieta ndikiti kuo akora kwaga thietu akora gati fatani ukorwa we bara fatani ukorwa we bara ngukinya kuriora ni ngukinya kuriora kate kuriora hota kwera umirere direction ire yagireere kiri urenda by the way let me tell you indo nyinge ona ile tukorogo tufataire kata ikorogo she very close to us ikorogo itukuhereirie muno makeria is only that we are blinded. Mwanyita, uka kuruwate wee nita umekwa kitabaa kwa macho. Hata huoni chenye abacho unataka. Na kiko karibu na wewe hapo. Nondi ukuthiru ukajira nene muno. Todo na kira wano kuhigula maithori. Ona kenoge tumumu. Ona Kristo niyode tia kori ya tere. Kaya tumumu, aduwele ya tumumu agi kiona niyajira. They cannot. No. No marigira irima. Dhe nore tuwe na guwondio siyo. Ate nabane ne adore tuwe na ori. Umana magu gogo tuwalige. Mudo ni abia kuwele ya tere. Yes, nima. There is no problem. Ni ukuogithia. Tiga kumaka. Ni ukuogithia. Noni hali muikarire. Wakwetele na kuogithia. Yes. Tiga wikaro huwe sakara pakara. Usoke wikibu ya tiwetelele. Asa. That one won't happen. Kuhu. Nikira adhimo. Kuogithia nikira adhimo. And there is a way. By the way. Nada kweli ya tiriri. Gaida abatire na kira adhimo iguru. Asa. Kira adhimo kiri yogu uko. By the way. Nani. Kajina kikituma amudu wa kwele urora adhimo. Nitodo kira adhimo. Yeah, it is here. Yes. It is here. Radhimo. Radhimo. That is. Statement is enough. Yes. Ya konfesi ya tiriri. Ati kira adhimo yogu uko. It is here. Kwa kuogithia. Nikura adhimo. Kuogwa, negeko. Negeetuma. Negeko, it's just an action. Yes. Act. Manjita. Na wakinya wiki muda ikali ya menye ete waku. Narudheno na tuwe na uwa kuigena kuigere. Onegro wakinya uko Facebook na korea kukiri. Na ujere maki ujegero di madhika giri liyali. Magere taka siraka uka motivational speaking. Yes. No muda na kuwe ratiriri. Sara nikie kaga. Aikari eti atia. Ari muthi igu. Kana ikaraga maisha mato ikaraga. Ati wee, wega tuka inega aku. Niyo menja gara tiri yaku. Ena mateni mereka na matatuna kukurugu. Zafundi dole wati ni oleo tinagiyo. Yes, ni ole ya kakapati. Ni ole ya kakapati. Nabe ya huo kiuwa ni ole da kuogithia. Sara ikaraga ogu. Adhi etakuna kuna ni maudu marikuwe kitebrea. Ok, ara mura ikama umirire. Ni adhi etakuwa wakaga. Ni wega kuhia. Na ikarire guru. Yeye tu kwa mtu gani yake ni kwa akakulia mahedi moda. Ari na kateri wa retini. Yes. Tuma udu wa mudhe aboriko. Itu usio. You need to ask yourself. No leo. Akona ni horo wa kuogithia. Ni kuogithia gutire na thina. No tikirathimo ureka atia. Uramatha. Tikirathimo urogithia. Asa. Tikirathimo urogithia. Asa. Ona wali wadwala ya tukiri nao. Umoragi ya kiri ya lehe. Uko wana anji itagithuri. Kira lehe mtha ini. What do you bring to the table? Akanji itagithuri. Me? Niwekatea. Ini tiyo kime ya kiri ya lehe. Alehe mwenye nyecho. Asante, nimetabu ini akameweka wakawa gini geto vansaimo. Nina ni geto kata toke homo ka.